Sawa. Mchungaji. Yaani mchungaji amebadilisha fikra za wake zetu paka sasa hivi wanafikiria anachokiwaza yeye. Sasa mimi kuhakikisha hili kuliondoa lazima nimpambane naye. Anifanya nini? Bwege nini? Sasa nikuonyeshe jinsi ninachoenda kumfanya mchungaji. Asitoe habari za kijajinga. Habari za kule sasa tutaki. Atumaindishi. Hapo. Fresh. Tutapanga baadaye. Baridi. Sasa sala zote. Tangu lini? Mimi kwanza la usiku na sala bisa zote takija nakuja. Utakuja kanisani? Nakuja nakuja. Usirudie dhambi zako. Ndio mchungaji. Nimekusamehe. Asante.